mchezo umetamatika na matokeo ndo kama haya yaliyotokea. I say maumivu yao tunawapitia kama ndio wanapitia ndugu zetu wa upande wa pili. I say wanastahili tuzo kabisa. Kwanza hatujazoea haya maisha. Kikubwa kilichokuwepo ina maana leo Mwenyezi Mungu alipanga na hatuwezi kupangua kwa hili. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu anasema jisaidie nami nikusaidie. Mpira ulianza vizuri kabisa, tumeshangilia kwa spidi kali mpaka half time tuongoza sisi goli 2 zile. Kwa moja ambayo Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye kapteni wetu leo imefikia hatua ameweza kuchoma mwenyewe, na mpira wa miguu ni mchezo wa makosa mpaka mama kuja kutokea kwa staili ile. Ila Diala na kuita mara 3. Blaza, hii Yanga mzee wangu. Alafu katika maisha yetu hatujawahi hata siku moja kumlaki mtu tukamfanya kama Mungu mtu. Mapenzi ambayo tunakuonyesha tunaomba uheshimu kama mchezaji wetu. Leo umefanya kitendo cha ajabu afu ni cha kitoto ambacho uoga unafanyaga watoto wa kike vitu kama hivi. Kweli Bakari beki wako kila siku unacheza naye. Lakini leo kukosea kuchoma kidogo kwa sababu karibu clean sheet yako, unaona wewe unasusa, unajifanya umeumia, unaenda nje. Haya, nini kimetokea? Wanasema alichungulia. Wewe ndio kipa yetu namba 1, tunayekuamini. Mimi na imani kabisa Diala akiwa golini, manake una watu wawili, hata Gamonde alishasema hivyo. Unakuja unasema sijui mambo gani, unatoka wewe anakuja kuingia Masalanga ambaye alikuwa na pressure kupita maelezo. Mwisho wa siku mpaka game inakuja kuisha, angalia kimetokea kitu gani? Pengine angekuepo goli ambazo amekuja kupoteza dakika za mwisho asingeruhusu. Diala kwanza ni kapteni, ana uwezo wa kuongea na wachezaji. Masalanga alikuwa mbele yake wote kaka zake. Ubavu wa kuwafokea hana, lakini Diala ana uwezo wa kufokea anavyoweza mwenyewe. Ila leo kichotokea Blaza umetuuzi sana. Kutokana ni mchezaji wetu na tunasema mtoto akikosea usiukate mkono, ufute suka katika lugha za Waswahili. Sisi tumekubali matokeo. Ila Blaza siku nyingine usirudie issue. Yaani mimi binafsi sijui kwa wenzangu umenikwaza vibaya mno. Hii Yanga sio ya mtu, hii Yanga sio ya engineer wala ya Arafati. Hii Yanga ni ya kwetu sisi wananchi. Sisi mashabiki na wanachama ndio wenye hii timu. Yaani ukituchanganya kitu kidogo tu, tuna uwezo kufanya jambo lolote juu yako, tukakwambia hatukutaki na ukaondoka. Usiletee hizi mambo mzee wangu. Chifu, mlifukuza kocha mkiamini kwamba haendani na nyie. Vipi huu sasa aliyepo? Yule kocha kweli alikuwa anatuchanganya akili. Falsafa zake tulikuwa tuzielewi. Kiukweli mwali mtoka apewe timu. Yaani mimi binafsi kila nikitazama game zake zote amekosimamia. Timu inacheza vizuri na ukiangalia timu inashambulia. Kama leo tumepoteza nafasi karibu 18 mpaka 20. Ni umakini wa wachezaji umefanya mpaka dakika hii tumeweza kupoteza mchezo. Mfano kama Dube, amepata nafasi ngapi leo? Kapata nafasi zaidi ya 8 mpaka 6. Lakini hakuwa na siku nzuri kazini, siwezi kumlaumu. Wachezaji wanaona mengi sana katika uwanja Blaza. Hii ni football na katika maisha ya mpira kuna mambo 3, kuna kufunga, kushinda na kutoa draw. Leo sisi tumekutana na zahama ya kufungwa ambayo imetupelekea maumivu makali. Tumepokea wanayanga popote duniani na Tanzania. Huu sio muda sasa wa kuanza kuangalia lililotokea. Tufunike kombe, mwanaalamu apite. Tuangalie game zetu zilizobakia hizi 7, tufanyeje ili hawa simbilisi wa Msimbazi wanaendelea kupiga kelele kuamini kwamba hii mechi zilizobakia wanaweza kuna mtu atatuzuia kupata hao ubingwa. Simba ni kama fisi. Ni sawa sawa anamwangalia binadamu anavyotembea kile kivuli chake, anaamini ule mkono muda wote unadondoka. Simba Sports Club na mashabiki wake kiongozwa na yule mchungaji wa mchongo, tunawaambieni kitu kimoja. Na yule mchungaji wao wa mchongo. Nyinyi jiendelee kujipa moyo, shangilieni mnavyoweza. Baada ya msimu kutamatika, shabiki wote tutakayemsikia kusema kwamba hii mechi zilizobakia sisi tulikuwa tunanunua au kuna mchongo unaoendelea zidi ya mechi zilizobakia mpaka sisi tukawa mabingwa, tutawaita mbele ya kamera hizi tukiwanyoa vipara watu wote. Simba Sports Club akichukua ubingwa wa NBC Premier League, narudia tena, Simba Sports Club wanaoshangilia leo wakichukua ubingwa wa NBC Premier League, mimi ndaita wana Simba wote Tanzania hii waninyoe vipala na wanieke na alama zao mmoja baada ya mwingine. Hii muisevu kwa mechi zilizobakia, na kuhakikishieni Yanga kama atapoteza pointi hata moja kuniuliza mimi wa maswali. Kwa mechi zilizobakia zote hakuna hata pointi moja tutakayodondosha. Yaani leo furahieni, leo sherekeeni, kaleni vizuri na wake zenu, maana wengine ndoa zenu kila siku tunawasaidia kutokana na uwezo wa vitandani mshako umeupoteza kutokana na hali mnaopitia. Na kingine
ninachoweza kuwaambia, huwezi kuoa mwanamke baada hapo ukategemea majirani ndio wakuwekee mimba. Sawa? Maana yake ni nini? Simba Sports Club Yanga wamekutana nayo, umeshindwa kushinda. Maana yake Dodoma Jiji ni bora kuliko wewe Simbilisi. Yaani? Maana yake sasa hao wanaoshangilia leo Dodoma Jiji ni bora kuliko wao, wahamie sasa waende kwenye timu bora ile iliyoifunga Yanga. Maana yake mtu yeyote anayefunga Yanga kwake ni sherehe, kwake ni furaha. Kizenga, umeona maumivu unayopitia sasa hivi hapo? Simba amepitia miaka 4. Haya maumivu tunapitia sisi leo ni kufungwa mechi. Hata msimu ulioisha tulifungwa mechi takribani 2. Kwa hiyo msimu huu kwa mara ya kwanza tulipoteza mechi ya kwanza. Kwa hiyo maumivu yake mimi naona anachukulia nomo. Naomba nikusaidia tu msimu huu. Nilikuwa na unbeaten kama inaelekea 40 na baada ya kufukuza kocha. Mechi ya mwisho kufungwa Young Africans kwenye ligi nakumbuka ni dhidi ya EF. TRA kwa sasa. Yes. Si ndio wakaenda wakawa EF ilikuwa Singida. Okay. Imenunuliwa imekuwa Black Stars. Yes. Sawa? Yaani mimi binafsi maumivu ambayo ninayopitia leo siwezi kuyaelezea. Hapa nilipo hata ninaporudi nyumbani kwangu kidogo, nikishajimwagia maji, sitaki kusikia TV napiga kelele wala nini. Nitapita moja kwa moja chumbani, nitaacha watoto waendelee na mazingira yao mengine. Mitandao ishikiki leo. Mitandao kusema ukweli, hata mwenyewe baada ya hii interview kufanya hapa, labda kama Instagram nitaingia ku accept tu mara moja, ila kinachoendelea kichote napiga nyundo. I say, hello, mashabiki wa Simba wana mioyo migumu sana. Yaani leo wametokea kazi ngumu sana. Unajua huu ndio utani mzuri sawa football. Hapa yani ndio mpira unataka raha kama hivi. Kama hivi baada ya kupoteza sisi hawa jamaa ambao tushambulia, kutucheka nini, wanatuinua akili kutuambia ni kwamba mchezo wa mpira wa miguu sio mchezo ambao kiasi Mungu atakupa furaha. Leo tumepata maumivu, tumeyapokea vizuri sana. Engineer Hersi pamoja na kamati yako utendaji pamoja na Excom pamoja na wanachama na mashabiki wa Dar es Salaam Africans, ni waombe kitu kimoja. Mechi 7 hizi zilizobakia kuelekea kutamatisha huu msimu, huu sio muda wa kuanza kuangalia tatizo limetokea wapi. Nemani sisi kwenye nyumba yetu baada ya kutokea tatizo waga tunaitana Jangwani kwenye ukumbi wetu, sio wengine hata pa kukutania hawana. Jengo lao lote limejaa mavuvuzela pamoja na kuuza simu na kadhalika. Tukakaeni tutazameni tulikosea wapi. Mtu ambaye tunaona anatuchanganya, muda wa kuanza kumbeba unataka ifike mwisho in short, kwa sababu mimi muda wa kuvumiliaga waga sina. Ukiane mimi white black, ila kikweli leo Diallo umetukosea, unapaswa kutuomba lazima mashabiki wote wa Yanga. Shukrani sana. Asante sana.